tukakaa hapa na kijana wangu tukaulizana, na situpike ugali na mara. Ah, na mimi kama mtu mzuri nikaamua niende kwa kitchen. Ndio huyo nikaka ugali kakoride kamara kako hapo, niko hapo tunaweka. Nikasema unajua sasa hii kwa sababu ya hii ya maandamano, hujui ni lini mtatoka nje, so lazima ukae ukuwa well equipped na uko umeshiba kutosha. Ndio huyo nikaamua kunyonya hiyo karatasi ya mara, di make sure situpi kitu, sipotezi ikiwa na kitu. Ndio huyo mimi nikaanza kuboda, nikamwambia hata wewe chukua ugali yako uanze kuboda. Na yeye sijui ana concentrate na nini, sijui kama ni katuna ama ni nini. Kamwambia ni sawa tu, wewe watch katuna, mimi wacha tu nijipambe. Wacha nijipambe kwa sababu mimi sitaki hii mambo ya kukonda konda ovyo ovyo. Then nikaendelea na shughuli yangu ya kudig in hiyo kaugali, nikakumbuka tuna bado tunaendelea na mambo yetu huku chini kwa ground. Tumeenda maandamano, tumeenda bunge. Na wacha kitu uambie kitu ni realize, bunge wanakula chakula baya. Kweli pesa sio kila kitu. Hawa watu wanakula chakula zingine hazina chuvi. Oh my god, kimchele kingine ni yayero in colors. Oh my god. Nikasema aki wale mnanisemaga, nyinyi mjai oja chakula yangu. Siku moja wewe kuja. Kuja tu ikiwa wewe ni kamrebo tu hivi. Eh? Unasema unanikataa kwa sababu ya chakula. Kuja siku moja nikupikie. Kuja siku moja ni after hii video comment hapo chini unitumie hiyo application letter. Mimi nikushughulikie. Uone? You come to realize that mimi nakuraga one of the most nutritious, very smart chakula. Gai, mimi ndiye huyo tu nikaendelea. Gai, mtoto amestuka kwenda kuja kuangalia. Mimi nikalirealize ugali imeisha. Ya, gai wakwa, mtoto hajakula kitu. Sasa tafanya nini? Na unajua akili yangu mara hiyo ilikuwa bali sana. Kai. Akili yangu ilikuwa bali zaidi. Woi. Nikamwambia kule zimebaki, wewe relax, wewe uko na nguvu. Wewe kunywa mara, hata mara naona huna appetite. Msinicheke.